Hello. Jina langu ni Tomai. Na leo hii tutakwenda kuangalia shoti tano muhimu unazotakiwa kuzifahamu ukiwa kama video director. Twende tukazitazame, tukajifunze pamoja. Extreme long shot. Shoti hii ni nzuri sana kwa maana humpa fursa mtazamaji kuona ukubwa wa eneo husika kabla hajaona character moja au scene inaendelea kwenye eneo hilo. Kumbuka, shoti hii unaweza kuipiga ukiwa juu ya jengo refu, juu ya mlima, juu ya kilele au kinara, au ukiwa una fly na helicopter, au kutumia kifaa maalum kinachoitwa drone. Kumbuka, shoti hii hupigwa kwa nia ya kuonesha ukubwa wa eneo, aidha kwa matumizi ya mipango miji au hata wachoraji wa ramani, au kwenye movie huwa tunatumia kama transition baada ya kumaliza scene moja na scene nyingine. Long shot. Shoti hii inatumika baada ya kuwa umeonyesha extreme long shot kwenye eneo husika. Shoti inayofuata ni long shot, ambapo unawaona watu kutoka miguuni mpaka kichwani, lakini kuna nafasi imebaki kutoka miguuni na kwenye frame na kutoka kichwani mpaka kwenye frame. Lakini upande wa kulia na kushoto kuna eneo kubwa linaonekana. Angalia, tunaliona kaburi kuanzia juu mpaka chini, na tunawaona watu kuanzia miguuni mpaka kichwani. Hata na miti tunaiona. Tunaiona kwa eneo kubwa. Hiyo ndo long shot. Sifa kubwa ni kwamba kamera iko kwenye ground. Medium shot. Shot hii huwa inatumika sana na kwa watu wengi wanaipendelea kuitumia. Katika 75% ya kazi zao huwa ni medium shot. Sasa kwa kuitambua shoti hii, tuangalie mifano niliyokuandalia mahususi. Angalia watu hawa, wameonekana vizuri wakiwa wamejaa kwenye frame, lakini ukiangalia kuna nafasi iliyobaki chini, iliyobaki juu, na hata kama ipo ni ndogo sana. Wameonekana kuanzia kichwa mpaka miguu, lakini wakiwa wamejaa. Wanaweza kuonekana kuanzia kiunoni mpaka kichwani, lakini hapata kuwa na nafasi kubwa itakayobaki kutoka kichwani mpaka kwenye frame. Angalia huyu anayechora, anaonekana vizuri, hamna nafasi kubwa iliyoachwa kutoka kwenye frame mpaka kwenye kichwa. Kumbuka, medium shot inaweza kutumika hata kumuonyesha mtu kuanzia miguu mpaka kichwa, lakini awe amejaa kwenye frame. Tuendelee kuitazama mifano ambayo itatufundisha zaidi kuhusiana na medium shot. Angalia, unajifunza zaidi. Shoti hizi ni muhimu kuzitambua na kuzitumia ili ziweze kuletea matokeo mazuri na makubwa kwenye kazi zako baadaye. Tuangalie mifano zaidi, tuzidi kujifunza kwa mifano. Thank you.
Huwa close up shoti hii, mtu huja karibu zaidi. Inaweza ikawa ni kichwa cha mtu au kuanzia katikati ya mikono, nikimaanisha karibu na mabega. Hiyo tunaita close up, angalia kichwa peke yake, au unaweza kuonyesha mikono peke yake. Hiyo ni close up. Kwa mfano mtu anachora na tukija kumleta mpaka juu kwenye kichwa, hiyo inaitwa close up. Hizo zote tunaziita close up. Mtu anajaa kabisa kwenye frame kiasi kwamba unaweza kuona details zote za kwenye sura, kitu ambacho kitasababisha mtu kuwa interested na kuangalia zaidi na zaidi. Kwa mfano, mtu akiwa anachora unaweza kumpiga shot hiyo, japokuwa wengi wanaogopa kuonekana wamemkata mtu, lakini ni vizuri close up shot ya close up kuonyesha vitu kujaa kwenye kioo zaidi. Angalia mifano. Kitu kimeletwa karibu zaidi, iwe ni kichwa cha mtu au hata kama ni item. Ona mkono wa mtu unavochora au unavochukua kitu. Hiyo ni close up. Extreme close up ni shoti pekee ambayo kitu huvutwa karibu zaidi. Kwa mfano, angalia DVD, mtu anapochoa DVD inapotembea na hiyo read head inaonekana karibu zaidi. Angalia mtu anatumbukiza uzi kwenye sindano, au hata kipepeo au mdudu au insect wanaonekana kwa karibu, au hilo tone la damu linapodondoka. Kitu kinakuja kwa karibu zaidi na kuweza kuona details. Kwa mfano, jicho peke yake unaweza kuliona kwa karibu. Kitu kinakuja karibu zaidi ya kio chako bila kujali atakata kichwa cha mtu, lakini lengo lake likiwa ni kuonyesha kitu kimoja kwenye kichwa hicho. Hizo ndo shoti tano muhimu unazotakiwa kuzifahamu ukiwa kama video director.